Nam, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, mtazamaji wa Ihsan TV kutoka hapo ulipo. Karibu sana katika siku leo. Nataka nikuelekeze jinsi gani utaweza kusikiliza Radio Sana FM kupitia online radio kwa kutumia simu yako ya mkononi popote pale uwapo katika nje ya Tanzania. Lakini kadhalika hata kama ukiwa Tanzania katika mikoa ya mbali ambako Radio Sana FM haijaweza kutua masafa yake hapo lipo. Kwanza unakwenda namna hii, kisha baada hapo unakwenda Google hapa. Unabonyeza namna hiyo. Kisha baada hapo kishafunguka. Unaandika Radio Ihsan FM. .myl2mr.com, kisha baada hapo una search namna hiyo. Naona tayari hapo ina search na inakwenda kufunguka sasa hivi. Mpaka hapa tayari inakwisha funguka. Baada hapo unabofya hapa ili kuanza kusikiliza mubashara. Mpaka hapo mtazamaji, unakuwa tayari umeshaweza kusikiliza Radio Sana FM kupitia online radio popote utakapokuwa, kwa kuandika tu radiosanafm.myl2mr.com. alikuwa kuletea somo hili katika siku nzuri leo, si mwingine bali ni yako Sadiq bin Musa bol. Na kuacha na Radio Sana FM namna hiyo.